anza kunywa pale kwenye kinyozi cha watu ambao walikuwa na shughulikia kupiga deki chini. Maisha ikakuaje pale? Ikajaje kwamba sasa una kinyozi yako ambapo tunazungumzia hapa mpenzi mtazamaji ni ndani ya kinyozi. Napata kuonyesha picha kiasi cha hapa ilivyo. Na zaidi ya kile unafanya hapa ndugu yangu ni kwamba kuna mpaka salon hapa. Yes, kuna mpaka salon. Ikajaje kwamba ulitokaje? Sasa umejua kunywa pesa ndio hivyo tu. Kaja kufungua kinyozi. Hapana, haikukuja rais. Kwa sababu wakati nilijua kunyoa sasa huyu yule ndugu yangu aliyenileta kazi ya kupanguza akaja akapata ripoti ya kwamba mimi ninajua kunyoa. Yes. Wakati alijua ya kwamba ninajua kunyoa akaja yeye mwenyewe akakaa chini akaniambia ni ninyo. Then nikamnyoa vizuri kuliko vile wale wa ndugu walikuwa wanamnyoa. Na wakati ule sasa akaniambia given that umejua kunyoa sasa be in charge of this barbershop. Yes, okay. So I was in charge, I was collecting money commissions from hao watu wengine, mimi ndio ninawalipa. You see now coming from down and maneuvering no, taking in charge. Yeah, taking in charge mpaka unakuja unalipa hao. Na hiyo ilikuwa kibali ya Mungu, hata mimi siwezi kuambia vile ilikuja, lakini Mungu alinipatia kibali. Na wakati nilifanya na yeye muda wa miaka miwili, baba mzazi akaaga. Baba mzazi alipoaga, ndugu huyu alikuwa anafanya kazi Kisumu, kampigia simu nikasema baba ameaga, akasema dedicate responsibility kwa mtu ili wewe ukimbie, ukishamaliza utakuja. Na wakati nilienda nyumbani akakuta ya kwamba wiki moja hawa wanduku hakuna zile pesa walikuwa wamerekodi na wamempatia. Ndugu alikasirika na kuuza kinyozi. Akuuza kinyozi, hamuuza kinyozi. Akuuza kinyozi, sasa nilikuwa nimepewa kibali na Mungu ya kwamba managing na imeuzwa. Na nilipotoka nyumbani kuzika mzee baada ya wiki moja, niliporudi ilibidi nitafute kazi. Na kwa sababu nilikuwa ninajulikana sasa kwa muda wa miaka 2 nimeunda uhusiano na watu na watu sasa wanaweza bank on me. Then a certain man also whom I was shaving akasema kama wamefunga kinyozi kile kitu nitafanya nitakuchukua nikufungulie kazi mahali. Akafungua kazi tena nikakuwa in charge kwa kuja manager tena. Ya kukuja manager tena. Ndipo manager ndipo manager sasa customers ni watu wazuri sana. Customers walinipa pressure. Wakasema sasa now you can open your own. Alright. Nakumbuka nimemaliza fourth form sijaingia university. Na sina uwezo. But it came a certain man. The Bible talks about a certain man who was on his transit. Kwa na Peter. Yes, na akapatana na jamaa amepigwa nusu maiti. Lakini akamsaidia. Now I received a certain man in my life. That man akaniambia and you look a very humble guy and Mungu amekusaidia. What do you do? Nikasema mimi ninanyoa tu hivi. Akasema wewe ni mtu wa saidi ya kunyoa. Then ndugu huyo akasema if you can accept to go back to school I can help. All right. From the kinyozi I can help. Then this guy helped me to join a campus, one of the campuses in this town. Wow. Yes. Kajiunga na chuo. Nikajiunga na chuo kikuu nikasoma na nikamaliza. Sasa hiyo hujafungua bado kinyozi yako? No, sasa hiyo zilikuwa nimefungua kinyozi yangu wakati aliniambia ya kwamba alikuwa mu America. Akaniambia ukiwa unaweza sign hizo karatasi. Now it took me kwenda mpaka kwa chuo kikuu kutafuta applications and registrations and stuff like that. Then I went nikafanya hivyo nikamletea makaratasi. So this guy committed himself to pay for me the school fees. Na wakati alinisaidia kulipa school fees nikaona sasa hapa ni lazima nifanye nini? Ni develop. Umeenda sasa university na bado ninanyoa. University ndio unataka kufanya nini? Okay, ni sababu sasa tamaa ya walimu ilikuwa imeisha. I went to study about management. So I went to study. Sababu umegundua kipaji kingine, kipaji kingine. Sasa kile kilini motivate sasa kuchukua management ni kwa sababu nime manage kazi mbili. Sasa ninaona ninaweza manage hata saidia hiyo. Then nikaenda nikachukua business management. Na nikaifanya nikaimaliza. So as right now as we speak I have a degree in business management. Business management. And nilipomaliza shule sikuwahi ajiriwa.
na si kutaka. Yeah. I wanted to impart the skills niko nazo kwa kazi yangu. Sasa, you have a degree in management. Yeah. You have a kinyozi. Yes. Kuna kinyozi chako hapa. Yes. Na tunapozungumza, pia umesema wewe ni mwalimu ambaye ni wa dini. Unafunza neno. Yes. How is that? How do you manage hizi kazi zote? Now, Lutherans who are watching right now, this kinyozi thing, it is a tent making. Tent making. Remember Paul? Aquila and Priscilla, they used to tend to make. Yes, they never depended on the people in the church. Mm-hmm. Instead, the Bible talks about even Paul was giving out to the church. Right. So here, this kinyozi pays me. It helps me pay the rent, uh-huh. Meet my bills, uh-huh. And also inanisaidia kukua na sadaka mfukoni. Na pia imenisaidia kusaidia watu wengine. Wow. Mimi niko kanisani. Wakati nilikuwa nina join campus, nilisaidiwa na vitu vingi sana. Kwa sababu wakati nilifika huko, nikajua ya kwamba kumbe I can do something more than just kunyoa. Wakati nilimalizana na maneno ya management, I went to Bible college. Okay, ukajiunga na chuo cha Biblia. Na nikasoma vizuri. Na wakati nilitoka huko, then my bishop akaniambia, no, from today you helping me here. Then I have been a pastor in charge of praise and worship or music in the church. Mm-hmm. That is Befa Cathedral Faith here in Kitale, and I am glad because I am moving over right now. I'm pastoring a church. Now you are pastor, you are kinyozi. Mm-hmm. Tueleze kiwa siku kuhusiana na kazi yako ya kinyozi. Mm-hmm. Now ikaja aje kwamba umefungua kazi yako sasa. Na labda hii kazi yako inafanya namna gani? Okay. Kuna wakati nimekuwa full time minister church kwetu. Mm-hmm. Na kulikuwa na pesa kidogo kidogo nilikuwa napata. Mm-hmm. Na full time minister inamaanisha ya kwamba sikukuwa ninafanya kazi ya kinyuzi eloquently. Kazi yako ni kwenda pale kanisa kuhudumu. Mm-hmm. So wakati ilifika mahali nikaona ni asifu hii kazi. Mm-hmm. Inaweza niletea shida sababu nilikuwa nimeingia kwa madeni sana. Mm-hmm. Ili ni mwisho wa mwezi naweza fanya nini, naweza lipa. Tukaambiana na my wife along the way wakati nitoka college and stuff like that, Mungu alinisaidia nikaonekaniwa tena kwa njia ya harusi. Nashukuru. Tukazemezana na my wife ya kwamba tulikuwa tunapata mashida mingi sana. Tukazemezana, no, we must go back to our tent making. Then nikasema ni vizuri nifungue. Nikafungua kinyozi ya kwanza. Kule lantern building. Uh-huh. Na nikafanya hiyo kinyozi kwa muda. Uh-huh. Lakini baadaye kukaonekana ya kwamba kuna increment of the rent payment na ikakuja kuleta shida. Uh-huh. Tena nikaenda nikaajiriwa tena mahali, but now that was the last time nilisema ya kwamba nikitoka hapa siwezi ajiriwa tena. Uh-huh. Sababu it is like kukua mtu mkubwa tena unarudi mtoto mdogo. Uh-huh. Hiyo kitu inaleta shida. Now wakati tulisemezana hivyo na my wife, tukatafuta pesa. Uh-huh. Tulipotafuta pesa nikafungua hii kinyozi. Ukafungua kinyozi. Na that is why nilifungua hii kinyozi na nikaipatia jina Asaf. Asaf means praise. Praise. Yes. Okay. So this is the praising of our Jehovah God. As okay. We shape people. Kwa hivyo mtu ambaye umeshika imani kabisa. Mm. Unaamini Mungu anafanya mambo. Yes. Naamini Mungu ananifanyia mambo sababu amenitomba. Kazi hii ina changamoto gani labda? Kiasi kusema kazi ya kinyozi. Hapa pia ningependa ufahamu ya kwamba hapa hatunyoi tu. Mm-hmm. Hapa tunafanya kazi ya salon pia. Mm-hmm. Na si kazi ya salon na kinyozi tu. Mm-hmm. Hapa pia sisi hufunza watu jinsi ya kunyoa. Kwa hivyo kuna watu kuja kujifunza. Yeah, kuna watu kuja kujifunza hapa. For example, kumekuwa na shirika la Child Rescue Kenya. Uh-huh. Child Rescue Kenya wamekuwa now and then wakinipatia wanafunzi. Uh-huh. Wanaenda vitongojini, wanachukua wale watu ambao wanatamani kufanya kitu fulani. Right. Lakini kwa njia moja ama nyingine hawataweza. Uh-huh. So wananiletea hao, mimi ninawatrain. Nikiwa train hivi na ninawapatia attachment kwa very experienced salons. Uh-huh. In this town. Uh-huh. So wakati wanaingia pale basi,
wanafanya kazi wanajisaidia wakati wanarudi mimi ninawapatia certificate. I'm certified with the educational board ya hii county. Wow. So ninaweza wapatia certificate and that certificate is recognized. Mm-hmm. Yeah. Tuguzie kidogo changamoto ambazo ziko katika kazi hii. Changamoto ambazo ziko katika kazi hii, wakati mwingine kuna kauka bwana. Wakati mwingine unaweza kuja hapa na uzinyoe hata mtu mmoja. Lakini you see there is some three things you need to understand my brother. Yeah. Number one, we have the beginning. Mm-hmm. Beginning can be very wonderful. Mm-hmm. So, so. Mm-hmm. But now the problem is not beginning. Mm-hmm. The problem is continuity. Continuity. When you have begun something and your continuation fails, then you will not go. Mm-hmm. Now beginning we began. Mm-hmm. Continuity we are continuing very well. And we I want to thank God because hii kazi inanipeleka mbali sana. Hii kazi ime result kufungua this Azaf Baba Shop. It has helped me open another job, supplies. Wow. Contracting. Now I have a contract registered fully. Mm. And it has been qualified by the county government of Bungoma, the county government of Tranzoia, mm. and also the county government of West Pokot. Mm-hmm. It has been pre-qualified. This is called Azaf Enterprises Limited. Oh. There is a place God amenitoa na mahali nimefika, and I'm heading somewhere, brethren. Na tukizungumzia heading somewhere, yes. Tukizungumzia yes, tukimalizia makala yetu ya Unaweza, mpenzi mtazamaji, niko naye bwana Kituyi hapa na anatueleza kuhusiana na safari yake na jinsi Mungu pia amemwezea. Tueleze kiasi tu maneno ya kufungia fungia, tukifungia labda tueleze kuhusiana na kitu gani kina you continuing, like every day you continuing, unaendelea kuamini kwamba watu wewe itamea yeye wakuja wenyewe. That kitu gani kinakupa msukumo huo? Kwa sababu kile kitu kinani drive sahi ni yale maneno Mungu amefanya. Yale maneno Mungu amefanya huku nyuma inanipatia motisha ya kuendelea. Kwa sababu nilikuwa nina manejia mtu kazi. Sasa saizi niko na yangu. Then hii yangu imefungua hii ingine. Then ninatarajia kwenda saidi. Kwa sababu gani? Ninamuamini Mungu. Huyu Mungu ambaye anabariki watu, hata atanibariki na mimi. Huyu Mungu ambaye ninaubiri na kuencourage watu ya kwamba and God is able. Number one, I must see his ableness in me. Mungu, you see, most of the time ninaambia watu mimi ni kinyozi na waamini. Why? Kwa sababu ya yale maneno makuu Mungu amenifanyia katika maisha. Tazama kamera hii, zungumza na mtu. Kuna mtu pale ambaye amepitia kahali kama zako pale. Na labda yuko katika kile level ya kutaka ku give up, ya kutaka ku stop, kujiua. Zungumza na mtu pale. Now, my sister, my brother, my young brother, my elder brother, mm-hmm. baba na mama muko mahali mnanitazama sahihi. Ningependa mm-hmm. kusema hivi. Wakati wana wa Israeli waliamua ku cross over Jordan River. Mm-hmm. Kama wangebaki tunawasema ya kwamba sisi tunakufa hapa. Mm-hmm. Yeye wangekufa. Lakini waliamua mpaka wakakanyaga maji. Na walipokanyaga maji, by God's instruction, kulitokea njia katikati ya maji. Sasa ninataka kukuadvise wewe, shida zipo, kila mtu ako na shida. Na shida zinakita mizizi katika maisha ya wanadamu. Wewe ni kuamua kuanza na kuenda mbele. Mimi kama ningesema sasa mimi nimefiwa na mzazi, hakuna kitu ninaweza fanya, hakuna mahali ningeenda. Lakini niliamua ya kwamba Mungu ako pamoja na mimi na anaweza nisaidia kufanya kila kitu chochote ninaweza ninaweza fanya mm-hmm. nikaendelea. Remember the Bible says that tells us like this in the book of Joshua. Mm-hmm. Joshua anaambiwa na Mungu ya kwamba now my servant Moses is dead. Arise and take over. Na nitakushikilia mkono. Na hiyo statement mimi imenidrive katika maisha yangu. Wapendwa, chochote ambacho unakianza katika maisha yako, Mungu atakushikilia mkono. Amen. Na kwa sababu Mungu atakushikilia mkono, yeye hajawahi shindwa. Biblia inasema, Daudi anasema ya kwamba tangu yeye akuwe kijana hata sasa yeye ni mzee, hajawahi wana mwenye haki wa Mungu afanye nini? Akiapi. So sasa wewe be encouraged in the Lord, ujue ya kwamba Mungu anakusaidia na uanze. Mungu hatazaidia tu kabla hujaanza.
anza na Mungu ataonekana. Anasema ya kwamba tabariki kazi ya mikono yetu. Inamaanisha ya kwamba lazima tufanye hiyo kazi kwanza. Wow. Ndio Mungu afanye nini? Akuja abariki kazi. Bwana Kiti, thank you sana. Tunaweza endelea kuzungumza mpaka siku ikaisha. Yes. Kazi mtazamaji, nimekuwa naye Bwana Kituyi hapa. Jina lako la kwanza lilisahau, nimekumbuka Kituyi. John Kituyi. John Wanjala wa Kituyi. Bwana mtazamaji, kama Bwana John Kituyi ameweza kufanya haya ambayo anasema, na anasema kwamba Mungu amemwezea kufanya haya ameweza, hata wewe unaweza. Sure. Ningependa uamini tu kwamba unaweza. Kutoka kwangu Anthony Ella, haya ni makala ya Unaweza. Ukiyapata haya makala pia kwenye YouTube hapa, unaweza subscribe na pia ukashiriki na mtu ambaye yuko pale na ungependa abarikiwe na story hii ya Bwana John Kituyi kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Jina langu ni Anthony Ella, tupatane tena kwenye makala mengine yajayo ya Unaweza. Kama Kituyi ameweza, basi zote tunaweza. Tunaweza. Amen. Asante.